Dati. Mama Dati. Hey, baba. Saa tatu tayari. Ibada karibu inaanza. Nakuja, niko tayari. Dati. Dati. Ben. Usisahau kufunga milango. Haya. Dati siku hizi amekuwa kwa mambo ya kiroho. Yaani yuko tayari kuchelewa kwenye ibada kiasi kama hiki. Hivi wewe, ingekuwa kama ndio unakwenda Ulaya unawahi ndege, singekusha kuacha. Tutajirekebisha. Asifiwe sana. Amen. Asante sana. Haleluya! Kabla hatujaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu, nitamuomba binti yetu mmoja wapo hapa. Jema, jema atupe pambio moto moto ndipo tupate ujumbe wa neno la Mungu. Haleluya! Karibu, karibu, karibu. Mbio moto moto, sasa tufungue Biblia zetu kwenye waraka wa pili wa mtume Paulo kwa Timoteo, sura ile ya tatu, mstari wa kwanza hadi wa tano. Nitasoma. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utaua lakini wakilikana, wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ujumbe huu unatutahadharisha na kutukumbusha juu ya nyakati hizi tunazoishi kwamba ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Waraka huu umeandikwa kututahadharisha pia sisi nyakati hizi kwamba ni nyakati za hatari. Kwa hiyo tujihadhari kwa ajili ya mambo haya yanayotokea hivi sasa. Leo hii sio jambo la kimaandishi tu na kihistoria, ni kwamba uovu umetawala kuliko mema juu ya nchi. Mambo mabaya yanayotokea juu ya nchi yanatuelekeza kabisa na kufahamu sawa sawa na neno hili kwamba tunaishi nyakati zile ambazo ni za hatari. Magonjwa mabaya kama magonjwa haya ya ugonjwa huu wa ukimwi, saratani, malaria zisizotibika, maradhi mengi hatari yanayotesa maisha ya watu, vita kila mahali ulimwenguni, tunapovisoma kwa kupitia vyombo vya habari kwenye magazeti na kuona kwenye televisheni, mabaya yote unayoyafahamu, haya yote yanatuashiria kwamba tunaishi nyakati za mwisho zilizoandikwa humu. Wakati huu tunatakiwa watu wa Mungu tuweze kuangalia shida hii ambayo inatukabili sasa, kwamba watu wamemsahau Mungu. Ndio maana watu wanaingia kwenye hatari sasa ya kuingia kwenye shida hizi za magonjwa yasiyotibika na tatizo hili kama la zinaa ambalo ulimwengu mzima sasa ni kilio. Wajane wanaongezeka, mayatima wanaongezeka kwa ajili ya gonjwa hili la ukimwi. Kwamba zinaa inaenea nchi nzima, ulimwengu wote, mpaka watoto wadogo ambao hawakadiriwi kuwa wamefahamu zinaa wanakutwa wamefikia hatua hizo. Ndio maana maovu sasa yanaendelea kuwa ndio yametawala kuliko yale mema. Sasa watu wa Mungu, kutokana na kumsahau Mungu, kutokana na watu kumpa nafasi shetani kuliko kumpa Mungu nafasi yake, hali imekuwa mbaya kama ilivyo. Lakini tunatakiwa tuchukue hatua. Tunatakiwa tuchukue hatua, watu wa Mungu. Tunatakiwa tuchukue hatua. Tumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwa kila mmoja. Haleluya! Shika Yesu Kristo, tukae kwenye nafasi yetu vizuri. Hebu tafakari, siku ile ya mwisho Bwana atakapokuja, unapoondoka na familia yako, umetunza familia yako vizuri, umejichunga vizuri, unapoingia mbinguni kama timu, Bwana atatupokea, Bwana atatufuta machozi. Amen. Bwana atatukumbatia. Bwana haleluya! Itakuwa ni furaha isiyoelezeka. Ni furaha isiyoelezeka. Haleluya! Haleluya! Mambo? Ah, poa, vipi? Eh, poa. Hali vipi? Ah, salama. Okay. Karibu kiti bwana. Ah, ya vipi bwana? Habari za tokea juzi bwana? Ah, salama mzee. Hali vipi? Safi. Vipi shemu, ajambo bwana? Ah, mzima kabisa. Eh, mzima eh? Eh. Ah, karibu sana bwana. Bwana, mimi leo nipo hapa. Sijisikii vizuri kidogo. Okay. Lakini bwana, kabla tujaanza mazungumzo mengine marefu, nataka hili dili ambalo liko mbele yetu sasa hivi. Braki tusimshirikishe kabisa. Kwa sababu nimeshaanza kumuona amekuwa muoga. Kwa hiyo tusimshirikishe kabisa kabisa kabisa. Yeah. Sawa. Ndani imeeleweka. Sasa
mazuri, wewe umeonaje? Ndadi. Wakati mchungaji anahubiri, nilihisi kama vile nimeshikana mkono na Mungu. Eh. Hongera mwenzetu kushikana mkono na Mungu. Ndadi na wewe. Mimi nakushirikisha mambo ya maana, wewe unaleta mzaha. Sasa wewe unasema umejiona umeshikana mkono na Mungu, mimi nisemeje zaidi ya kukupongeza. Hongera. Okay basi. Okay, mimi natangulia. Mimi namsubiri mama kidogo ana kikao kifupi cha mama. Sawa, ndio shika sasa natangulia. Si unasema unatangulia? Ndio, lakini napita kwa vina. He? Dati, nini? Mama si ameshakukataza urafiki wako wewe na vina? Jema, urafiki wangu mimi na vina haukuhusu. Sawa. Mama ameshakukataza lakini. Nakumbuka kuna wakati alikujaga kutengeneza gari gerejini kwangu. Kwa hiyo tukachoka funguo zake, kwa hiyo tunazo. Ya. Sasa mimi nadhani twende kwenye mkesha. Wakitoka tumuombe lifti njiani tumshughulikie. Hapana Roger. Wale mara nyingi wanapotoka anakuaga na wengine kwenye gari. Tukishindwa kulichukua gari wakati wako kwenye mkesha, ni bora toke kwa haraka tumsubirie getini. Sawa basi. Nadhani hiyo imeeleweka. Okay Roger, leo kinywaji vipi? Ah, ndio una haraka. Okay bwana, tutaonana. Okay tutaonana. Okay bwana. Asante sana. Kutana na Black, usimwambie chochote. Ana tipo. Okay, mimi nipo nyumbani. Ana tipo. Okay. Jina la Yesu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa uzima wa roho, nafsi na mwili wangu. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umesema nami asubuhi ya leo, kunijulisha kwamba wewe ni mchungaji mwema katika maisha yangu. Na kila sababu za kusema asante mbele zako. Baba, najiacha mikononi mwako tena siku ya leo. Kwa sauti ya chini. Nikihitaji ulinzi wako Bwana. Onekana katika kila hatua moja nitakayoipiga siku hii ya leo Bwana. Mungu wa majeshi, nawaleta wazazi wangu mikononi mwako. Unawajua, unawatambua vema. Ni wazazi ambao wanapaswa kutulea ipasavyo. Mungu anahitaji hekima yako, ufahamu wako, maarifa yako ya kimbinguni yashuke Bwana ndani ya maisha yao. Sante kwa ajili ya hekima ambao umewapa wazazi wetu. Endelea kuwatia nguvu, endelea kuwatia moyo katika kipindi hiki cha kutulea sisi watoto wake. Bwana, namweka na dada yangu Dati mikononi mwako. Shaka kataza kunitaja, unamjua, unamtambua vema. Endelea kudhihirika na kujifunua kila inapoitwa leo katika maisha yake. Sante kwa ajili ya maisha yake Bwana. Sante kwa sababu Mungu umetenda kwa ajili yake. Baba, naomba haya machache na kukushukuru Mungu. Amen. Ndio na akili timamu kweli. Nakuuliza, una akili timamu? Dad, nimekosa nini? Wewe unavyoomba kwa sauti kubwa una maana gani? Unaona mimi nimelala? Saizi ni saa 3 asubuhi. Vile vile yanipasa kumuomba Mungu wangu. Kanisani, sio hapa, sawa? Hii ni sehemu ya kulala. Sio unaomba unapayuka kama Farisayo. Sawa. Dati, mimi nakwenda kazini. Jema, pochi yangu nani kakwambia uchukue? Alafu, ile nguo yangu nilokuambia unishonee, mbona uniletee? Nakuuliza. Nitaishona Dati. Au kwa vile silipi? Sio hivyo. Nilikuwa na nguo nyingi za watu. Alafu Dati, ile nguo unajua nashindwa kabisa kushona. Na miba. Mshono ulio uchagua ni wa kidunia kabisa. Ule mpasuo haumpi Mungu utukufu. Mpasuo hata ukifika huku, utukufu wa Mungu uko pale pale, sawa? Nataka nguo yangu uishone na uilete. Yaani Dadati, mpasuo ule, ile nguo utaivalia wapi ikiwa kama ni Mkristo
tena unayejiita umeokoka? Sio ninayejiita nimeokoka, ninayeitwa nimeokoka. Umeshia kunisikia mimi hata siku moja nikijitangaza nimeokoka? He? Ina maana dati hujaokoka? Tuyaache hayo. Moyo wangu naomba unishonee na uniletee, sawa? Sawa, nitaishona. Japokuwa nitaishona kama jinsi Mungu atakavyoniongoza. Mungu si atakayefaa hiyo nguo, sawa? Kwa hiyo shona kama ninavyokuongoza mimi. Mama, hey. Mimi naondoka. Ah, Mungu akutangulie. Amina. Na wewe baki na amani ya Bwana. Amina. Amen. Dati ametoka? Bado amelala. Hai. Bado umelala mpaka saa hizi? Nishaamka, nimejilaza tu kidogo. Mtoto wa kike, saa tatu. Utakuwa mwanamke wa wapi wewe? Kila siku wewe dati nakufundisha neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Methali, sura ya 31 kuanzia ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema mwanamke huamka mapema kabla usiku haujaisha. Na anahakikisha amewapa watu wa nyumbani mwake chakula. Na anafananishwa na milikebu ya biashara. Uchukua chakula chake kutoka mbali. Na bado anafanya kazi kwa mikono yake yeye mwenyewe. Wewe mpaka saa hizi bado umelala? Ajira yenyewe sina. Mnataka sasa niamke saa 11 niende wapi? Chuo cha ufundi tumekutafutia umekataa. Chuo cha ualimu umesema utachafua kucha zako. Sasa nataka tukusaidie. Nimewambia mnifungulie saluni, hamtaki. Sasa nifanye nini? Tukufungulie saluni. Na huko saluni je, si utachafua mikono yako? Saluni sio kwamba mimi ndio nitakaa nifanye hiyo kazi. Mimi naajiri watu pale wanafanya kazi, mimi napokea tu wewe. Wewe unatafuta laana katika maisha yako. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile, na afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu atalaaniwa. Mimi naona nyumba hii hamnipendi tu. Si kusema kwamba hatukupendi. Wewe tabia zako zimekuwa mbaya. Juzi hapa nimekukataza kwamba usiwe unashirikiana na Vina na usiende huko. Jumapili nasikia umekwenda kule. Mama, mambo ya kunifuata mpaka kwa marafiki zangu sio haki. Sasa wewe usiponisikia na mimi ninakuonya kama mama yako. Neno la Mungu linasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla na apati dawa. Na asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Acha guu, hata kichwa acha nivunjike. Asante. Ndo mambo haya. Sio kama kipindi kile umefanya kazi kubwa. Mgao kawafinyu. Eh? Au una minyaga nini mheshimiwa? Ah, hamna. Unajua saa nyingine unaweza ukafanya kazi kubwa lakini kipato kikawa kidogo, na sometimes unaweza ukafanya kazi ndogo lakini kipato kikawa kikubwa. Kwa hiyo hii ya juzi pamoja na kwamba ilikuwa ndogo lakini imelipa. Sawa sawa bwana.
Wewe vipi? Mbona hesabu za kwako? Ah, hakuna tatizo. Mimi namwamini mkuu wangu Mika, najua hawezi kuniangusha. Ila bosi sio siri. Hii kazi mimi imenichosha sana. Kuna kipindi huwa naota ndoto mbaya sana. Sikiliza wewe dogo, katika hii kazi huwa tuamini ndoto. Na kwanza kama ikikushinda hii kazi, rudi zako kijijini ukalime. Nitakapobidi kurudi kijijini, nitarudi nikalime. Mtu wenye elimu huna, utafanya nini hapa mjini? Huwezi kufanya kitu chochote hapa. Mimi ni kama nawasaidia tu hapa. Na lazima uelewe masharti ya hii kazi. Boss, haya unasema black. Nadhani ni ukweli. Hata mimi juzi nimeota ndoto. Naona mmeamua kuwa mabwana ndoto. Katika hii kazi huwa tuamini mambo ya ndoto. Hii ni kazi ambayo tunatumia akili. Ndio maana tunakuwepo hapa tunapanga. Sisi sio kama vibaka au wadogo wadogo ambao wanakwapua watu mikoba, wanashikwa na wananchi wenye hasira wanapigwa. Sisi tunatumia akili. Na lazima muelewe kwamba katika hii kazi kuna masharti. Hamwezi kujitoa katika hii kazi mpaka mimi nimetangaza hivyo. Na hili lazima liwe moyoni mwenu na muelewe. Na huu ujumbe uwafikie nyinyi wawili na wale walioko nyuma yenu. Halo, Roger hapa. Safi, mambo. Niko hapa siku zote. Unaweza kuja, karibu. Shemeji yako huyo. Ili juu watu, wewe si lover boy. Acha hizo bwana. Kuna simu za mwanaume unazopokea wewe? Zote za mabinti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni jioni nyingine tena imempendeza Mungu tuwe na ibada hapa nyumbani. Dati, tuko kwenye ibada. Hebu shusha mguu. Haleluya. Amen. Kama tulivyosikia kwenye ibada ya leo, leo ni siku ya familia katika kanisa letu. Kwa hiyo, nimeona kwamba badala ya ibada ya kawaida, na sisi tuonyeshe mshikamano na kanisa kwa kuwapa mabinti zetu mausia. Ningependa tu kueleza kwamba Jema na Dati sasa hivi nyinyi ni watu wazima. Ingekuwa ni katika kile kipindi cha miaka 47, saizi mngekuwa na nyumba zenu. Lakini sasa imempendeza Mungu kwamba mkulie wokovu, mjue Bwana. Siku hizi dunia imeharibika sana. Kuna matangazo ambayo yanapotosha. Sasa ningependa msichukuliwe na upepo huo. Maana kuna kusema kwamba uwe na mpenzi mmoja, uwe mwaminifu, ukishindwa tumia kondom. Sisi kama Wakristo, kwa mabinti na vijana waliookoka, hakuna kitu kuwa na girlfriend ama na boyfriend. Kwa sababu sisi tumekushajitoa kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo mtu unabaki mwaminifu mpaka siku unapopata mwenzi wako. Anakuchumbia, inatangazwa, halafu tukishapata kwamba mmefunga ndoa, ndipo pale unaanza kuapa kwamba wewe utakuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Vinginevyo hayo ni mambo ya mitaani. Kwa hiyo binti zangu, nimeona na mimi kama siku ya familia niwape mawaidha hayo katika ibada hii ya jioni. Sijui mke wangu una kitu cha kuongeza? Maneno ambayo baba ameyazungumza ni ya msingi, na mtu atakapoyapuuzia itakuwa ni hasara kwake yeye mwenyewe. Dunia ya sasa ni dunia ambayo ni mbaya sana. Imejaa mambo mengi ya kutisha. Kama ilivyo kawaida yangu, mimi huwa nazungumza na sisitiza kwenye neno la Mungu. Tunaomba Biblia baba. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 24 kuanzia ule mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia hii ambayo tumesikia habari zake kutoka kwenye Biblia, ndiyo hii ambamo tunamoishi. Imejaa mambo mengi machafu ya kukatisha tamaa. Haya tuliongea lazima uyaweke akilini, na bado tuko wote, tutakutana wakati mwingine. Mambo. Si jambo kabisa. Shemeji leo umetoka bomba. Asante. Atibu lakini eh? Sasa kama akapendeza nisimsifie. Huyu ana wivu. Hata kwa rafiki yako? Hata baba yangu mzazi simuamini hapa mshika. Lakini shemeji, kabla tujaenda mbali, naomba tuongee mambo muhimu sana. Ile siku ambayo niliwapa lift nilikuwa na rafiki yako mmoja kule posta. Yule rafiki yako yule. Oh, dati. Hey, mi nampenda sana yule msichana. Na Eliza utamwachia nani? Ah, Eliza niachana naye muda mrefu, yule alikuwa ya kupita tu. Hivi, leo asubuhi mlienda kanisani? Ah. Kanisani wanaenda watu ambao hawana pesa, kwenda kuomba pesa, sisi tunazo. Hivi vijipesa vyenu vidogo vidogo vinawadanganya. Okay, nafikiri wewe uwezani na dati, kwa sababu yule ni mtoto wa mzee wa kanisa, wa Rokore original. Kwa hiyo wewe mwezi kabisa. Vina shemeji yangu, hii dunia nakwambia, lazima utumie akili. Simuonage sometimes wavuvi waga wanaliwa na samaki, wewe unafikiri inakuaje? Wanaonaga samaki wengine hawezi kuvua kwa ndoana. Kwa hiyo mzee lazima chui huko ndani yani. Ukitoka huko na samaki. Kwa mimi namzamia huko ndani yao. Basi utaona. Wewe utaenda kanisani. Ndio. Biblia shilingi 3000, tai, koti na zuka zangu kanisani yani mapambio kwa sana yani. Kwa kweli shemeji, kwa gharama yoyote ile, naomba umlete dati ili niweze kumuoa. Nitajitahidi shemeji, nitajitahidi. Okay, jamani, wapenda nao, wache mimi ni wa? Mwache. Wendy Crab. Okay, naomba ufanye kinachowezekana, niletee kadi na picha.